waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi, hatujali. Hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Kuna legendary coach kama Arsene Wenger, legendary captain Patrick Vieira, Thierry Henry kushinda Champions League. Najua long time lakini bado tunashine. Na Xhaka na Saka, Auba na Laka, Pati na Pepe, hao ma rival waki tutaka. Tuna wachapa wasi tulete. Hatujali, hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi, hatujali. Hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi. Alright. Na Manchester wakileta kidomo domo, tunawapiga beating. Chelsea wakileta kiherehere, tunawakata wembe. Man City wakileta maititi, tunawakula teachings, yeah. Liverpool nao hatuko ligi yao, tunawapiga bao. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Hatujali, hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi, hatujali. Hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Arsenali ye, Arsenali ya, ndani ya EPL hawatuwezi na. Hatujali, hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi, hatujali. Hata waseme nini juu ya Arsenali. Jusi ndo wale wasi.